Siku zote ukitaka kutatua shida yako kupitia binadamu kama wewe, utatatua shida ndogo upatwe na shida kubwa zaidi ya ile uliyokuwa nayo. Usitakie shida zako kwa yule ambaye kwamba anaweza kutatua shida ya mtu yoyote iwe kubwa kiasi gani. Mfano mdogo, ndugu yangu al-Mubacha, Allah tabaraka wa taala anasema siku ya kiyama, wayasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Allah tabaraka wa taala atayang'oa haya majabali, atayang'oa kisha atapeperuka kama mawingu vile. Watara aljibala tahsabuha jamida wa yatamurru marra sahab, ndio. Ikiwa Allah anaweza kung'oa jabali na uzito wake na ukubwa wake, wewe uko na shida kiasi gani ambapo kwamba Allah hawezi kung'oa katika maisha yako? Msikilizaji, tukisema jabali tunakusudia mlima lile, ndio jabali, kijijiwe tu, hapana. Ni mlima mkubwa, Allah anaung'oa. Sasa wewe ambapo uko na shida hiyo ni kubwa mpaka wahangaika, waenda kwa wataalamu, waenda wapi? Siku zote ukitaka kutatua shida yako kupitia binadamu kama wewe, utatatua shida ndogo upatwe na shida kubwa zaidi ya ile uliyokuwa nayo. Lakini Sheikh Muhammad, kuna shida ambazo tunaweza kudhania tu kwamba nikienda kwa Sheikh Mustafa kwamba hili anaweza akaliweka sawa. Mimi ninapokwenda kwa Sheikh Mustafa, bwana, kuna hili jambo ambalo unaweza ukanisaidia hapa, inakuwaje? Wallahi mimi kitu kama ninachosema, kila kitu ni taufiki ya Allah. Na pale unapomwomba Allah kutatulie shida yako, si kwa kuwa Allah anakuja kukutatulia. Allah anamtumia mja wake ili kutatulia wewe shida yako. Lakini baada ya kutambua kwamba anayeweza kunitatulia shida yangu pekee ni Mola wangu, kisha baadaye binadamu watumie kama sababu. Lakini pale unapoamini 100% fulani ni tajiri, yeye ndo atamtatulia shida yangu, ukamtoa Mungu katika moyo wako, kumtegemea mtu, hapo hautatui shida, bali unazidi kuingia katika shida. Allahu Akbar. Nadhani umenifahamu. Kufahamu vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza, jua ya kuwa hauko peke yako katika shida. Bimaana viumbe waliokuzunguka pia wana shida zao, lakini pia hauko peke yako, bimaana Mola wako yuko karibu pamoja nawe. Sahihi kabisa. Sheikh Mustafa, tumeona jambo la kwanza ni kujua kwamba hauko peke yako. Tupeleke katika jambo la pili. Ni jambo gani ambalo unaweza likatufanya sisi kuweza kupambana na shida ambazo zinatukabili? Katika misingi muhimu ambayo mwanadamu anatakiwa ajue pindi anapopatwa na matatizo ni kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo amelipanga kwa kadari yake na hikma yake. Hii ni moja kati ya imani kubwa hususan kwa Muislamu, al-iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Lile lilokupata ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni kwa hikma yake. Mtihani yote aliyokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yajua sababu gani, na pengine inaweza kuwa umepata kwenye muda ambao kwamba wewe uko na changamoto, lakini ukapata na mtihani kwa juu. Hapo watakiwa ufahamu kwamba Allah Azza wa Jalla ana hikma kwa lile jambo ambalo au kwa ule mtihani aliyokupatia. Lakini wakati huo mtu anasema bwana, ni mimi tu. Hapo sasa nakusema sasa hapo ukijua kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye aliyokukadiria huu mtihani, na yeye kwa hikma yake amekupangia hili jambo, basi ni ufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuweka au hawezi kukupa mtihani au kukupa jambo ambalo kwamba hilo jambo kwako wewe pengine kwa picha ya dhahiri utaliona kwamba ni jambo baya, lakini kwa hikma yake hilo jambo liko na khairi yake. MBTV, dira ya maisha yako.